Omba jifunze kuwa mtu ambaye sio mazoea. Wanasema nini? Mtu mmoja alisema, alikuwa anaongea mtumishi mmoja katika dunia. Akasema kwamba upumbavu maana yake nini? Upumbavu ni kufanya jambo lile lile ambalo limekuletea matokeo ambayo sio yenyewe. Wewe unaendelea tu kufanya, unaendelea kuomba kati na mwaka mpaka mtu mpita, yote uliomba kuna lilotokea. After unaendelea na style ile ile, huo ni upumbavu. Ndio ukisikia mtu mpumbavu ni kwamba kuendelea kufanya kitu kile kile mara zile zile na namna ile ile ukitegemea matokeo tofauti. Usitegemee kitu kama hicho. Naomba jiona leo kwa neema ya Mungu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu apate kubadilisha nia yako, apate kubadilisha roho yako. Kasema nafanya maamuzi sasa. Nitaomba angalau saa moja mpaka mawili kila siku katika maisha yangu yote. Na muda wa kuomba utajulikana. Muda wangu wa kuomba itakuwa saa 6 usiku. Muda wangu wa kuomba itakuwa saa 8 usiku. Muda wangu wa kuomba utakuwa saa 9 usiku. Lakini pia kabla kujapambazuka nitaikamata siku yangu kwa ajili ya utukufu wa Mungu katika maisha yangu. Ninasema hivyo kwa sababu ninaangalia tabia ya kuomba ambayo ilikuwa ndani ya Yesu Kristo, ambaye aliomba usiku manane akiwa na wanafunzi, lakini pia kulipokucha asubuhi alikwenda tena pembeni akautafuta somo. Kwani alikuwa anajiungamanisha na siku inaanza, anaenda kwenye malango ya siku na kuanza pamoja na Bwana katika namna tofauti. Kwa jifunze katika mahitaji na choto unataka kufanya mbele za Bwana. Naomba nikwambie, nenda na mahitaji yako angalau kwa saa moja. Rudia hata maombi aina hiyo. Kama una neema ya kuweza kuongea kwa lugha, nena kwa lugha basi muda wote huo, ukiendelea kumwambia Mungu shida ulizonazo. Ndio maana Roho Mtakatifu akaja kwa ajili ya kutusaidia kuomba wakati uhitaji. Na hata kama utashindwa, Bwana Yesu alikwenda saa ya kwanza na maombi yale yale, Baba ikiwezekana kikombe kiniepuke. Akaenda saa ya pili kwa maombi yale, Baba ikiwezekana. Akaenda saa ya tatu, bado akaweza kuona jibu na kusudi la Mungu. Ndio maana Biblia inasema alipoenda pale msalabani haikumpa shida. Vinginevyo naomba nikwambie, mateso aliyopata pale msalabani, Yesu angesema basi Bwana, anajiachia. Kilicho ambacho kingemfanya Yesu ashindwe kufika mwisho, angekuwa amekosa nguvu ya maombi. Lakini Bwana Yesu alikuwa muda wote kwenye magoti akiutafuta uso wa Mungu kwa bidii, na ndipo tunamwona Mungu akamtukuza sana kuliko wanadamu wote, kwamba katika jina la Yesu kila goti liweze kupigwa. Kwa mikakati ya kibinadamu, namna ambavyo tunazifanya, naomba nikwambie kwamba zinawezekana zinapendeza kwa namna ya kibinadamu, lakini sisi sehemu ambayo tunapata mawasiliano ni kwenye maombi. Kujua makusudi na namna Mungu anataka katika maisha yetu. Baba, mbona jaribu hili linapita? Mbona mlima huu umekuwa mkubwa? Baba, naomba uniepushe na dhambi. Baba, niepushe na jaribu hili. Baba, niepushe na tatizo hili. Baba, niepushe na changamoto hii ya kifedha. Baba, naomba neema. Baba, naomba uniepushe. Kaa chini kwenye magoti ukiomba ombi hilo la saa nzima. Kabla hujajua, malaika watakupa majibu ya kujua kusudi la Mungu ni kitu gani. Lakini katika maisha yako pia kuwa na muda kuombea mambo mbalimbali. Nimekuambia mfano wa mtu ambaye aliombea watoto wake. Kuna mtu alikuwa ni mwanafunzi wa darasa la saba, akaanza kuombea ndoa yake. Leo ndoa ambayo anajua itakuja miaka zaidi ya 15 na kuja. Ilipofika majira ndoa, ndoa ilikuwa nyepesi. Mambo mengi unayoomba sasa hivi yanatakiwa uombe mbele ukiangalia kule unakoenda. Yesu aliona msalaba, aliona mateso, akaanza kuomba kwa ajili hiyo. Alipofika wakati wa mateso na msalaba, ilikuwa ni mambo mepesi. Kilichomshindia Bwana Yesu sio mkakati mzuri. Hiyo ni namna ya kidunia ambayo pia sio kwamba ni nzuri sana, kwa sababu inaweza kufanya ukadhani kwamba ni kwa nguvu na kwa uweza. Lakini mambo ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Hakuna wakati muombaji ameachwa, wala hakuna wakati muombaji ameshindwa kupata kile ambacho amekirilia mbele za Mungu ali hai. Naomba tusimame. Habari za maombi, na tumeona maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Lengo la maombi sio kuwasilisha matatizo yetu mbele za Mungu, bali ni kujua makusudi ya Mungu katika maisha yetu. Tumeona vizuri kuona kwamba kwa nini tunaomba ni kuweza kutusaidia, namba moja, kushinda majaribu ya aina zozote. Kwa nini tunaomba ni kuweza kujua makusudi ya Mungu katika maisha yetu.
Kwa nini tunaomba? Kwa sababu Bwana Yesu alituagiza tuombe bila kukoma. Kwa nini tunaomba? Kwa sababu dunia imejaa mambo ambayo ni ya kimwili, lakini vita vyetu sisi ni vya kiroho. Na hakuna namna unaweza kupigana vita vya kiroho bila kupitia mlango wa maombi. Asikudanganye mtu, vita vyetu sio vya damu na nyama, bali kwa njia pekee ya maombi. Ndipo tunapoingia katika vita. Vita vyetu ni vya kufikirika kwa namna ya kibinadamu. Vita vyetu ni vya kufikirika kwa namna ya kibinadamu. Lakini ni vita halisi katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu huwezi kumuona adui akitembea nje. Na ndio maana mtu ambaye amekuwa katika maombi sana anamuona kama amechanganyikiwa kidogo, zimepaa. Kwa sababu kutembea kwake anaona vitu katika ulimwengu wa roho, haoni kama mtu mwingine ambaye anaona. Maombi yatamtoa kila mmoja wetu kwenda katika hatua nyingine. Nilipokuwa na tunaabudu jioni leo, Mungu aliongea na mimi kitu fulani, akaniambia ambie watu wangu kama wataamua kuchukua maamuzi ya kuwa na leo, kuanzia leo wakakata shauri, wakawa angalau na saa moja maombi kwa ajili ya kutafuta uso wangu katika maisha yao, na akawa na siku moja angalau kwa wiki, ikiwezekana Ijumaa, kwa ajili ya kujitoa na kufunga, wakawa na masaa zaidi ya matano kwa ajili ya maombi, itabadilisha maisha yao katika utukufu usiokuwa kawaida. Ninakuomba jioni leo usikie sauti ya Bwana. Ninakuomba jioni leo ukate shauli kama unapomwa kokoka. Kwamba Baba ninaamua rasmi, nitaomba. Baba ninabadilika. Inawezekana nilikuwa naenda katika namna ninavyojua mimi. Ninaamua sasa kuweza kuwa mwombaji. Mungu nisaidie. Ninaomba kundi lilopo jioni leo ambao ni kama ni dogo, lakini naomba tuchukue hatua kwa pamoja. Kwamba tunaamua rasmi tutamwishia Mungu kwa kuangalau na saa moja kila siku ya maombi wakati wa usiku. Haijalishi kuna usingizi, haijalishi kuna nini, nitapiga magoti nimtafute Bwana. Yesu akalala kifudifudi. Siku hizi kuna vitu vingi vinaita distraction, kuna TV, kuna radio, kuna mziki, kuna simu na mambo mengi ambayo yanakufanya upoteze muda mwingi ukizani kwamba unaomba, kumbe umeacha kuomba, unaangalia vitu ambavyo havipo duniani. Lakini naomba ubadilishe mwelekeo wa akili yako. Pata muda utulivu angalau wa saa moja kila usiku ukimtafuta Bwana kwa bidii. Lakini napofika Ijumaa kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana kwa angalau masaa matano, na naomba nikwambie ndani ya miezi mitatu nitaanza kuona shuhuda zisizokuwa za kawaida mahali hapa katika jina la Yesu. Na watu watapanda viwango visivyokuwa vya kawaida, maana matendo makuu ya Mungu yataonekana katika kusanyiko hili katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, ewe Bwana. Na uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
ambapo COVID-19 ilikuwa imesambaa sana. Nilipata COVID-19. Nataka tu kwambie. Na sio kisia kwa uhakika. Lakini kuna nguvu ya maombi ilingia ndani mwangu ikanipa neema ya kutoka pale. Hakuna aliyeweza kujua nilikuwa na moto unawaka kwenye mwili wangu jeu kusikia. Hakuna aliweza kujua nilikuwa na kifua kinabana kwa namna ambayo hujaisikia. Lakini nilikuwa ni wakati ambao nilikuwa na maombi mazito kwa ajili ya kutafuta somo. Sikuweza kumwambia mtu. Lakini neema ikanivusha katika mambo. Nataka kusemaje? Maombi ni njia pekee inaweza kuvusha katika jaribu zito hujaisikia. Maombi ni njia pekee inaweza kupitisha kwenye moto, hakuna mtu anaweza kujua. Majaribu hayana budi kuja. Swali kubwa, ndio maana kuna wachungaji walikufa wakati wa COVID-19. Ndio maana kuna watumishi wa Mungu walikufa na magonjwa maana kuja kila siku. Unapokuwa jaweka akiba ya maombi, naomba nikwambie ni kama mtu ambaye ukipigwa ngwara tu unaanguka limetoka. Lakini unapokuwa umetimia katika mlima wa maombi, naomba nikwambie kushoto watakuwa 10,000, kulia 10,000 utasimama. Yuko Mungu ambaye atakuvusha katika mambo yote kwa namna moja tu. Kusimama katika mlima wa maombi na kumlilia Mungu. Jiona leo. Amboende mbele za Bwana. Mwambie Baba, naomba ushushe ndani yangu neema ya kukuomba wewe usiku mchana. Baba, shusha ndani yangu neema ya kukuomba wewe usiku na mchana. Mwambie Bwana, ongea na Bwana wako katika jina la Yesu. Mwambie Baba, mwambie usiwe na maneno mengi. Mwambie tu Baba, naomba neema ya kuwa na roho ya maombi ndani yangu nikaweza kushinda majaribu. Nimetolewa kwenye gereza ambalo kuna wenzangu mpaka leo siku ya 200 na kitu wako ndani. Kilichofanya yote haya ni muda ambao natumia kwa ajili ya maombi. Jaribu linapokuja, Mungu anakupa mlango wa tofauti. Amen. Kwa kama ni kitu cha kuomba Mungu kwenye maisha yako ni roho ya maombi. Kwa unaposema Baba shusha, naomba nikwambie majaribu yanakuwa kama maji unapokuwa katika maombi. Mwambie Baba, naomba roho ya maombi. Mwambie Baba, ongea na Mungu wako, mwambie roho, Baba naomba roho ya maombi. Baba nisaidie. Shush, nikatembee nawe Mungu wangu katika jina la Yesu. Siku zote za maisha yangu Baba. Wewe ni Mungu. Nipe roho, Baba, na kutafuta uso wako.
katika jina unajibu maombi, unajibu maombi, umwaminifu, umwaminifu, unajibu maombi, unajibu maombi, umwaminifu, umwaminifu. Tulikuwa katika mlima wa maombi pamoja kule Mbeya miaka ya nyuma kidogo. Mungu akatupa neema kila mmoja ambao tulikuwa katika mlima wa maombi, hakuna mbali kwa maskini. Sio maskini kwa maana kwamba utajiri kwa definition maana kwamba nikihitaji chochote nakipata napotaka. Sijui kama unanielewa. Utajiri sio kuendesha magari na majumba makubwa. Ni jambo zuri. Kama ningekuwa nataka jumba kubwa basi ningetaka kitu ninachotaka. Sijui kama unanielewa. Utajiri ni kupata chochote unachokihitaji wakati unapotaka. Nikitaka kupata suti mpya manake naweza kwenda kununua suti mpya. Nikitaka viatu vipya manake naweza kununua viatu vipya. Nikitaka kula chakula kizuri manake naweza kula chakula kizuri. Ndio utajiri. Ndio maana usihangaike na utajiri wa namna kidunia. Kwa sababu hata ulionao hivyo vitu havijaweza kusaidia chochote. Lakini neema ya Mungu kuweza kupata yale unayohitaji. Watoto unahitaji ada shule, ada shule ipo. Unahitaji kununua gari, hela ya kununua gari unayo. Hiyo ndio utajiri. Kama unachokihitaji kadri nasema Mungu wangu kulipa vyote nilivyoviomba bali vyote ninavyohitaji navyo. Sijui kama unanielewa. Kwa tulifika level kama hiyo na Mungu aliwapa neema wengi tukatoka kwa namna tofauti. Yule jamaa baada ya kutoka naomba nikwambie tunaenda katika mlima maombi. Wengi hapo watainuka viwango ndani ya mwaka huu katika jina la Yesu. Amen. Lakini huyu Bwana baada ya kuduka viwango sio peke yake, wako wengi. Akakosa muda wa kumomba Mungu saa moja. Akakosa muda wa kumtafuta Mungu tena. Na shetani alipokuwa mpuzi akampa ubizo usiokuwa kawaida. Maisha akawa bam bam, pesa bam bam, kila kitu bam bam. Ana muda na Mungu. Na bahati mbaya akawa na uwezo wa kuja kumnulia mchungaji timu suti kubwa hata siku yote anakwambia nataka chakula dukani. Kwa mchungaji anambariki. Akisadi kama ndio Kristo kubarikiwa na wachungaji. Haikupita muda. Yule ndugu yangu alikuwa mkuu sana katika ile kanda kusini. Tukasikia amepata nyumba ndogo. Haikupita muda yule kumbe afisa wa polisi ambaye alikuwa na mahusiano naye alikuwa na ukimwi. Haikupita muda akapoteza wokovu, akapoteza mali, akapoteza familia, akapoteza maisha yote. Walienda kumkuta amekufa, yuko choni, hata yule mwanamke anashindwa kumhudumia. Naomba nikwambie tunaingia katika wevu ambao ni kubwa unapoingia katika maisha ya maombi. Hivi vitu vidogo vidogo vya maisha vya mahitaji ulionao madogo madogo Mungu atakupa vyote, sio tatizo. Amen. Lakini namna utakaposimama tena wakati Mungu amekubariki, jambo la msingi. Ndio maana nakwambia tengeneza tabia na msuri wa maombi ambao hali yoyote na namna yoyote, hata katika pesa zimekaa kwenye akaunti zaidi ya bilioni moja au milioni 50 hazina kazi kwa ajili ya matumizi yako, sio sababu ya wewe kumwacha kuomba Mungu katika jina la Yesu. Mwambie Baba nisaidie. Roho ya maombi ndani yangu ikaweze kwenda nami wakati nakwenda juu, wakati nakwenda chini, katika mafanikio yote kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu akupe neema, mwambie Baba akupe neema. Kari ya bose ndereba. Baba naomba neema. Neema Bwana ya kuendelea kutafuta uso wako. Neema Baba ya kuweza kushinda wakati ambapo Mungu nahitaji neema. Mungu ameniinua yako tu kubwa Bwana na kunipa ushindi mkubwa. Shinda vita zote. Baba nipe neema ya kuendelea kutafuta uso wako. Ya kuendelea kutafuta uso wako. Ya kuendelea kutafuta uso wako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Chiona leo tunamalizia kwa ajili ya uzima. Yule mwanamke Msamaria katika kitabu cha Yohana
sura ya 4 kuanzia mstari wa 10 anasema kaambia Bwana una cha kutekea maji utanipaje maji mimi akasema njoo unywe maji kwangu maji nitakayokupa mimi hutaona kiu kamwe jiona leo tunajiungamanisha na neno la Kristo kupitia maji haya kwa ajili ya kutamka ahadi mbalimbali za Mungu ambazo zina matokeo katika maisha yetu ndio maana nimekuambia kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 mstari wa 18 na 19 anasema sala zote different kinds of prayers sasa sio kachanya mambo mimi nilikuwa naongelea na sisitiza ni maombi binafsi ya saa moja siongelee maombi ya kawaida na maombi ya atakayepo na ana neema yake pia lakini maombi ya kutoka kwa Mkristo ni maombi binafsi ya angalau saa moja kwa siku kwa maombi yataendelea na ana neema yake kuhifadhi katika jina la Yesu. Sema baba kwa jina la Yesu. Baba kwa jina la Yesu. Ninakushukuru jioni leo. Ninakushukuru jioni leo. Kwa maana wewe ni mwema. Kwa maana wewe ni mwema. Asante Bwana. Asante Bwana. Kwa ajili ya saa hii. Kwa ajili ya saa hii. Baba asante kwa ajili ya maji. Asante kwa ajili ya maji. Wewe ndio umeumba maji. Wewe ndio uliumba maji. Kuwa ni chombo cha kusafisha. Kuwa ni kitu cha kuburudisha. Kuwa ni kitu cha kuondoa uchafu. Kuwa ni kitu cha kuponya. Kuwa ni kitu cha kuingiza. Kwa utukufu wa jina lako. Baba tunakushukuru katika jina la Yesu. Baba neno lako linasema kitabu cha mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi nayo nchi ilikuwa ukiwa tena ilikuwa utupu na roho wa Mungu ilikuwa juu ya vilindi vya maji baba ukasema na ndipo mwanga ukatokea baba jioni leo kwa jina la Yesu ninaomba Bwana ile nguvu ya Roho Mtakatifu iliyokuwepo juu ya vilindi vya maji wakati wa uumbaji ingie juu ya maji haya kwa moto kwa jina la Yesu. Baba ninaomba kila tone la maji haya lipokee moto katika jina la Yesu wa kuharibu kila kazi za shetani, kila magonjwa, kila maradhi, kila matatizo katika jina la Yesu. Baba ninaomba ninapoenda kunywa maji haya nguvu ingie ndani mwangu nikapate nguvu ya maombi katika jina la Yesu. Baba ninaomba napoenda kunywa maji haya roho Bwana ya kutii wewe roho Bwana ya hekima ikaingie ndani mwangu katika jina la Yesu. Baba ninaomba napokunywa maji haya sumu yoyote ndani yangu kapate kuondoka na kuyeyuka na kufa milele na kuwa majivu katika jina la Yesu. Baba ninaomba ninapokunywa maji haya aina yoyote ya virusi iwe corona iwe ukimwi iwe virusi visivyojulikana baba ninaomba maji haya ya moto yakaunguze virusi vyote katika jina la Yesu. Baba naomba aina yoyote ya bakteria na wadudu wote dhaifu katika mwili wangu kupitia maji ya moto wa Mungu ukapate kuviangamiza katika jina la Yesu. Baba ninaomba napokunywa maji haya roho ya kibali ingie ndani mwangu. Baba naomba napokunywa maji haya roho ya kumjua Mungu ingie ndani mwangu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. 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 Naomba unywe kwa imani katika jina la Yesu. Na kama kuna sehemu yote ambayo inahitaji mazingira yaweze kusafishwa kupitia maji haya basi utaacha kidogo kwa ajili ya mazingira nataka Mungu ayatetee katika jina la Yesu. Na mkono wa Bwana utafanya jambo sio maji tena ni moto wa Roho Mtakatifu. Maji wakati wa ukame unyachi ninyauke ona kupenda unyunyuzia maji wakati wa
nafasi uketi kwenye uwepo wa Mungu. Wakati tunapoenda kumtolea Mungu wetu, chukua sadaka yako tayari kwa ajili ya kumtolea Mungu katika vile alivyotubariki kwavyo. Kumbuka unapotoa sadaka usitoe sadaka yako kimya kimya. Hakikisha unaitamkia neno, mwambie Mungu ninakutolea hii sadaka, lakini hiyo sadaka ikafanye jambo kwenye maisha yako. Jifunze kutamka neno unapokuwa unatoa sadaka yako. Usitoe sadaka kimya kimya. Nyanyua juu sadaka yako, tuombe. Baba, asante kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa ajili ya maneno yako umetufundisha Mungu, na kikomeachilia roho ya maombi juu ya kila mmoja wetu. Lakini muda huu tunapoenda kutoa Mungu, ni ile roho ya shukrani ambayo umeiweka ndani yetu. Tunapoenda kukukumbuka wewe kwa vile vichache ulivyotubariki kwavyo. Hivyo Mungu, ninakusii sadaka hii tunapoenda kuitoa, ninatabiri baraka juu ya watu wako, ya kwamba Bwana, kila atakayenyosha mkono wako wakati huu wa kukutolea, Mungu kambariki, na hakika sadaka hii kageuke kuwa ulinzi wa maisha yake, ulinzi wa biashara yake, ulinzi wa kazi yake, ulinzi wa ndoa yake, ulinzi wa mahusiano aliyokuwa nayo. Baba, asante, maana hii sadaka itaendelea kunena mema kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mungu, ninasimama nyume sasa na kila roho zinazoinuka kwa ajili ya kuharibu uchumi wa watu, ile roho ya tunutu na madumadu, Baba, ninaikemea kwa mamlaka ya jina la Yesu, ikapate kukauka sasa kwa jina la Yesu. Roho yoyote ya uharibifu, ewe roho ya uharibifu, ninakuharibu sasa kupitia sadaka hii. Ewe roho ya uharibifu, popote ulipojificha, hautaweza kuvumilia moto huu. Nguvu iliyomo katika sadaka hii itaenda kuibua kila aina ya uharibifu, na utaenda kutoweka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna ugonjwa utabaki, hakuna ugonjwa utajificha kwenye mshipa, hakuna ugonjwa utajificha kwenye nyama, kwenye damu, kwa jina la Yesu. Maana sadaka inaenda kunena mema, inaenda kuwa majuzi mbele za Mungu. Oh, ikaendelea kuwa kikumbusho mbele za Mungu. Baba, achilia ya baraka zako kwa watu wako. Asante kwa ajili ya baraka ya maombi ambayo Mungu umeachilia kwetu jioni ya leo. Hakika Mungu, hatutakuwa wa kawaida tena, maana Mungu umeachilia neema juu yetu. Nasi Mungu, katuwezeshe kutembea sawasawa na ukuu na wingi wa neema hii ya maombi ambayo Mungu umeachilia kwa nguvu jioni ya leo. Asante Mungu, maana unaenda kuirekebisha mioyo yetu, unaenda kubadilisha tabia zetu na kuwa watu wa kukuomba wewe. Baba, katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Mtu mmoja anayeamini aseme amen. Basi karibu kwa ajili ya kumtolea Bwana. Hakika wema na fadhili zitanifuata mimi, Bwana Yesu asifiwe. Basi tunakuomba usikose tena Jumatano, tutakuwa na maombi hapa. Ukifika utakuta watu tunaendelea kuomba. Wakati usio wakati wa kushangaa, ni wakati wa vita.
Ukifika tu unaingia kwenye hiyo timu unaunganisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usisahau pia Ijumaa pia tunakuepo mahali hapa kwa ajili ya ibada jioni. Lakini tunaanza pia saa 4 tunakuwa na maombi na maombezi kuanzia saa 4 asubuhi. Kwa ukipata nafasi hata ya lisali moja wakati wa lunch ule, njoo ungane pamoja nasi hapo, utakuta watu wanaendelea kuomba. Amen. Ya tunataka mwaka huu basi ile tabia ya maombi iweze kuambukizwa ndani ya kila mmoja. Mungu ajipatie jeshi na wanajeshi ambao wana tabia hiyo ya kupigana. Muda wote wanawashwa kupigana. Amen. Kwa hiyo njoo tuombe mahali hapa. Alafu uone Mungu vile atafanya mwaka 2021. Ni mwaka wa kinabii ambao tunatembea nao kwamba mbingu wazi zimeachiliwa kwa ajili yangu. Na kama zimeachiliwa basi ni wakati ambapo na hata tunajitoa kwa ajili ya kumlingana nani? Mungu. Na baada ya miezi mitatu kwa tunafanya assessment kwamba kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu Mungu amefanya nini? Amen. Ili kama mambo hayajaenda sawa tunabadilisha gia. Ndio maana alisema ombeni. Ukiona kwenye kuomba haijatosha, unatafuta. Ukiona kwenye kutafuta bado unabisha mlango, maana kuna mahali vitu vimeshikiliwa. Tunaenda tunabomoa hiyo milango. Haleluya. Nayo ndio mafunuo ambayo Mungu ametupa mwaka huu na tutatembea nayo mpaka tuone Mungu amefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tutakwenda kwa mwendo huo, tutakwenda kama wanajeshi wapiganaji, na Mungu wetu ni mwaminifu, anaenda kufanya. Ujio wakati mwingine ni jaribu tu. Mtu akisema chungwa ni tamu alafu anakula yeye, wewe hauli. Kanunue na wewe chungwa ili uone ladha. Amen. Basi watu wakisema maombi yanajibu, usiwasikilize tu. Njoo uone, je, kweli yanajibu? Ingia kwenye timu hii alafu uone. Ili na wewe usimame useme, jamani, kwa kweli maombi yanafanya nini? Yanajibu. Na ninakuhakikishia 100% yanajibu. Ni wewe tu kuingia. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu vinahitaji ushuhuda. Mwenyewe chukua hatua, sema kama yanajibu na mimi huko huko. Na wewe jiunganishe huko huko. Alafu utashangaa Mungu. Haleluya. Si Jumapili tunakuwa na ibada ya Kiingereza saa 1 saa 3 asorobo. Saa 3 kamili tunaanza ibada ya Kiswahili mpaka saa 5. Usipange kukosa tafadhali. Lakini te na mwingine mwambie tuende tukamwombe Mungu, tuende tukaabudu Mungu, tuende kwenye uwepo wa Mungu. Amen. Alafu utaona vile Mungu kufanya. Ni wiki ambayo tunaanza ya kwanza na maneno ya kinabii ya maombi. Ni kuomba, ni kuomba. Kigeuka kushoto kuomba, kulia kuomba, itea kuomba, ukikaa kuomba, muda wote ni kuomba, kuomba. Yani ndo maneno ya mwezi wa mwezi wa pili 2021. Ni kuomba maombi, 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 mpaka tuone Mungu amefanya. Amen. Basi baada ya hapo naomba sasa nimlete. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Hesabu kwamba basi na kuhani atasimama mbele ya makutano ili atamke nini? Baraka. Amen. Tumishi wa Mungu Dr. Sako ambaye alikuwa anatuhudumia, karibu tutabirie baraka. Basi naomba tusimame pamoja. Wewe ni Mungu. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu. Usiye mataifa yote yanakufahamu. Usiye shinda mataifa yote. Kwa jina la Yesu. Watu wamenyosha mikono kwako, sio kwangu. Wakidhamilia mioyoni mwako kwamba Baba hawana tumaini lingine isipokuwa wewe Mungu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo alaye. Mungu wetu, zile baraka za rohoni ambazo sio za kawaida, naomba uachilie juu ya maisha yao kwa jina la Yesu.
Yoyote ambaye ameingia na uzito, naomba neema ya nguvu ingie ndani mwake kwa jina la Yesu. Baba, yoyote ambaye anakabiliwa na mitihani migumu kwenye maisha, ninaomba kwa sababu ya ibada jioni leo, Baba, neema ya kushinda yote ipate kushuka juu yake kwa jina la Yesu. Baba, naomba watu wako wanapotoka wabarikiwe wanapoingia. Wabarikiwe Baba wanapotoka. Amani yako ende nao Baba shambani, ende nao mjini na kila mahali wanapokwenda. Ninaomba zile biashara wanazofanya, zile kazi wanazofanya, zile elimu wanazosoma Bwana, ukawape neema Baba zikapate kubarikiwa kwa jina la Yesu. Baba, ukabariki kapu la kukandia ngano yao kwa jina la Yesu. Mungu wetu, ukawafanye kuwa taifa la kupendeza na zuri katika jina la Yesu. Baba, naomba wabarikiwe sasa wanapondoka watu wako. Ukampe kila mmoja neema kutana tena Baba siku ya Jumatano na hiyo Ijumaa. Baba, pia neema ambayo tumeomba jioni leo ya maombi, naomba usiku wa manane kila mmoja akamshwe katika jina la Yesu. Baba, nguvu ya maombi kaingie ndani mwake. Bwana, akautafuta uso wako kwa namna tofauti. Ninavunja roho ya usingizi. Navunja roho ya uvivu katika jina la Yesu. Bali neema yako Baba ikafanye kazi ili kila mtu akapokee nguvu ya kuweza kutafuta uso wako. Tunaomba yote ya Bwana katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na sote tuseme amen kwa jina la Yesu. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.